Assalamu alaikum. Hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, ku like, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kupika bagia za Kihindi. Yani bajia za Kihindi, wa Tanzania sana ndo wanaita bagia. So this is bajia guys, eh? Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji unga wa dengu kama hivyo mnavyoona hapo. Na nimetumia unga wa dengu, yani pakiti nzima. Sasa wewe mwenyewe kama mko wawili ama mtu mmoja unaweza kuweka kidogo hivi ama ukaweka nusu yake utakavyopenda, lakini mahitaji yote unaweza kupunguza na kuzidisha kulingana na kipimo chako cha unga. Weka chumvi kiasi chako. Chumvi mimi nimetumia nusu kijiko cha chai, lakini kama unaona chumvi haijatokea vizuri, basi unaweza kuongeza. Anza kuweka maji ukikoroga pole pole, usiwe na haraka kutaka kuweka vitu vingine mwanzo. Make sure unachanganya mchanganyiko wako unalainika, yani kama huo wangu hapo. Unafaa uwe hivyo at least. Sasa kama umeona hapo yani madonge donge ni kidogo kidogo, hayako mengi. Sasa baada ya hapo utaanza kuweka baking powder. Na baking powder nimetumia nusu kijiko cha chai. Kama utatumia packets mbili, basi utaongeza kipimo. Sasa utaweka kitunguu maji ambacho umekata kidogo kidogo, na leo nimetumia mvuje. Ni kama inaitwa mvuje, yeah, if I'm not wrong. Sikutumia nini gilgilani, lakini kama uko na gilgilani unaweza kutumia. Alafu hilo jina kama nimelisahau nitaliandika hapo chini kwenye description, sawa. Alafu utahitaji kitunguu saumu tembe mbili ambazo zimebondwa bondwa. Unaweza kugrate kama kubonda bonda kwako ni long process. Changanya kila kitu vizuri, yani mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo wangu. Please guys, subscribe, like video, share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Follow me on TikTok na jiita Dida Shapes Kitchen. Sawa guys, bandika mafuta yako, hakisha mafuta yako yanapata moto vizuri, yasiwe makali sana, maana yakiwa makali sana utaharibu ati half cake da, utaharibu bajia zako. Sawa guys, anza kuweka bajia zako kama hivyo. Sasa weka kidogo kidogo ama weka ndogo ndogo. Ukiweka miji kubwa haitaiva ndani. Na mashallah bajia kama hizi yani huwa zinaiva ndani vizuri na zinakuwa crunchy on the outside. Sawa guys. Hicho ndio kipimo changu cha leo ambacho nilichotumia. Baada ya kuweka bajia zako, make sure unaanza kugeuza geuza ili zote zipate rangi moja. Maana yake ukiacha tu zijipike kama viazi, kwingine kutakuwa dark, kwingine kutakuwa light, eh? So baada ya kuweka bajia zako zote, anza kukoroga koroga mpaka upate rangi unayopenda wewe mwenyewe. Na kwa leo hii sisi tulitumia na pilipili ya birimbi ile ambayo niliwekea hapo. Nitawekea kwa comment section ama kwa description. Ama hapo juu ukiangalia kwa screen utaiona. Alafu utaweza kuangalia pilipili ya birimbi tumepika vipi. Hizi pia zinaweza kuwa za biashara, tamu sana, full flavor, yani utamu utamu. Kama mnavyoona hapo sasa, nitawakatia muweze kuona ndani. Na ndani mashallah kuna nyama but yummy. Yummy yummy yummy, si ile mjinyama mnyama ambayo yani inakaa haijaiva mbichi mbichi. Hiyo imeiva kwa sababu moto ulikuwa wa wastani, moto haukuwa mkali sana. Thank you so much for watching this video guys. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Bye bye.